Mimi nakuja naitana kama mimi napika hapa ngeitini. Mimi namweta mwethena akuitika. Mumbe akuitika, hiyo ni babake. Alafu kijana mwingine anaitwa Maundo. Mimi namweta Maundo. Hakunyamaza, angasema wacha niende huko nyumbani niangalie. Kama mimi nakuja nakuta hapa mlangoni, mimi nakuta damu tu, damu inatoka alafu kalai kanakuwa kanawekwa hiyo nini, hiyo uso ya nini ya hiyo kijana kubwa. Ndio mimi naangelea nakuta babake ushi alafu mimi karudi. Nikifika hapa nikakuta kijana huyo mkubwa akikatwa hapa kwa kichwa na panga. Haya, huyo mwingine mdogo akakatwa kwa shingo hapa kichwa. Sasa na yeye mumbi alikuwa anakunywa dawa, akaona hiyo dawa hii amweza, akachukua panga akajikata shingo. Tunakuwa naona saa nyingine kama anasikia uchungu, anasema maneno hivi na hivi, lakini anakuwa sawa. Mimi sikutarajia kama angefanya kitendo kama hiki. Hata nimeshtuka vile nilivyofika hapa asubuhi nikapata kama amejiua na watoto pia akawaua. Inamwambia hapa kwake anakaanga peke yake. Wewe atakangi watu hapa kwake. Sasa anakaa na watoto wake. Na si kuona wakisumbuana na watoto wake. Wanakaa vizuri.